Unaishi hapa solo, wewe peke yako, right? Solo, bachelor. Wow, okay. What do you normally do as in job basi? I'm job. Yeah. I'm a news anchor. How are you a news anchor? I'm fine. No. How are you a news anchor? I'm fine, thank you. Is your head okay? Like, kichoko ni mzuri. Okay, prove that you're a news anchor. Niko na connections ni wenye hii Corona corona. So inaingilia. matendo yako ni No, nini? how is corona related to news anchor? And why are you giving me that kind of look? Look, gani yo. What is? What is? Unaka uncomfortable. What's up? Adrian, Huh? what's up? No, you relax. It's the landlady. Yuko na watu. Oh, nimfungulie. No. Nagonga mlango na una You've not paid rent. Habari yako msichana? Mzuri, poa. Otis. Who is Otis? Otis, ongea na ngoja. Adrian, who is Otis? Entrance ni nani? Mama, how much do you need for the rent? I can pay for him. Otis, huyu ni nani? What? You called Otis? So Adrian is not your real name? Hey, at the entrance, Mahir. Ma'am? So you told me she's a landlady. Ati, nani ni landlady? Adrian told me. Wacha kumuita entrance ni Otis. Yes, ma'am. So who is Adrian? Msitena nyamaza. Ah. Otis, huyu ni nani? Huh? Otis, huyu ni nani kabla niweke kofi nyinyi wote? Ni yani mama wa kufua. Wait, what? Wait, ati mimi? Wewe ni mama wa kufua. Excuse me, what? Ulikuja kufua. Ngoja, ni nini naendelea hapa? Yani, unani invite for... Chukua bus 350 juu hizo nguo ni less plus maduve. Are you serious? Msichana, ulikuja kufua? No, hapana, this guy ako na deni yangu. What? Unaniruka. Si wapi ulinruka? Ako na deni yangu ya 1000 bob. Ile duru nitapiga hapa usiponiambia ni nini natendeka hapa. Yes, what is the matter? What is this? Mimi ndo kimokeme. Ona ile kitu inatendeka. Yes, younger. How are you? I'm fine. What about this? Unaona Otis anangoja tunatoka, alafu anapenda msichana kwa nyuma. No, she came to help me with the homework. Homework? Yes. Yes, homework. Which subject? Geography. Maie. Majabu, but you don't take visit. I confused it with geography. Wewe, amfanyi somo la geografia kwani unajifunza kivyenyu bila kuzingatia ratiba za shule. About this. Hawa, ni mijanja, mikora. Muti. So do we call umwami? Bas. Still some days of flair in there. Wait, msite umwami. Ita tu umwami ndio anawezana nao. Umwami tu ndio dawa. Hizo umwami. Polisi fulani yako na maso. Umwami sifini. Usito umwami, usito. Tafadhali. Mwami nani? Usito mwami. Leo mtajua. Ati tunatoka alafu Otisa na pedha msichana kwa nyumba. Thank you. Promiscuity of different level. Maajabu tu tunatoka kidogo na nyinyi msaanza kufanya mambo yasiyo mzingi katika nyumba. Ingia. Hawa watu wako wapi? Oh my God. Oh no. Shit. Soka. Soga soka. Iki panda ni bala. Naogopa. Iki soka ni bala. Naogopa. Anko wewe umelewa. Nesi. Hey, anko sema. Mwewe, uita aje mwewe yenye iko mbali. Aje. Inasema, mwewe. Mwewe. We aje ulevi anko. Ako! Oti! Siko. Siko kwa nyumba. Bakari unafanya nini huku na umelewa? Si, ni nyumba ya ndugu yangu. Uye ndugu yako ni bwana yangu. Na hii ni nyumba yangu. Unakuja hapa, hata maska uvai. Na umetoka kukunya huku binyume kunya na tujuru kutoka wapi. Si lazima nivae mask. Si tunajuana.
Tuko relative. Wow, uncle. How ignorant. Ignorance gani na huko mko tasa? Mikoras. Hii ni nyumba ya ndugu yangu. Sasa kwenda huko. Hey, uncle, sikue mtumbo wako. Kwa nini kesho? Mama Otis, kwenda. Mbakni. Unaniruhusia majibu kwangu Bakari? Toka, toka kwangu. Aungekuwa inlo ningekubanjuka. Sitoki hapa. Kwa COVID hakuna kujuana. Kila mtu anafaa kuvaa mask. Kuna jakelele. Nini na viatu za Bakari zinaduka hapa kama omena ya last month? Hiyo ni siweje hapa kwenyu. Wachana na blame. Kulewa unalewa kama samaki. Kila saa huko maji. Kama bahari. Mama achana naye. Anko vaa mask story. Sivai. Si hata nyinyi pia muvae. Sivai. Na vile hiyo mapua yako ni kubwa. Uso yako tu imejaa mapua. 80% ya uso ni mapua. Hata utisha vikuwa mgonjwa hapa si unapata. Mapua yako unaweza shika homa hivi. Wewe mama Otisi, sasa umepotoka. Umepotoka ukapokwenda. Unakuja kuona watoto wangu bila mask. Bakari toka hapa. Toka hapa. Oh, sitoki. Sitoki. Bakari toka kwangu. Sikutaki hata tangu uze majogo zangu zote, ukaenda ukabet. Shika viatu utoke hapa. Sitoki hapa. Hey, yule mguu ya mtu mzima inanuka kama septic. Bakari kadhani leo ni Thursday. Siku ya kukolekta takataka. Mguu ya msanii. Msanii, mguu inanuka septic. Hauwa. Ankoka. Yeah. Kama ni story ya mask inaleta hizi shida zote, shika mask story ishi. Sitaki. Adhari yako ndogo. What are you doing here? You sold all my chicken. Ni Bakari, kasa ni kukatika kwaya kama mwenda osimu. Mapua na ni kubwa ni kama hako na double no. Inaitu double no sama diagnosis. Na hiyo mapua kubwa bado havai mask. Ndugu Bakari, when you come to my home, you are there by our rule. You put on mask, sanitize, and throw your distance. We will drink alcohol. Alcohol, I will drink alcohol. We will drink alcohol. I will drink alcohol. Hey, yao, mtoto ametoa pesa. Goodness gracious. Mimi nimesimaki tu mbaya. Roda, Roda, rudi kwa meza. Kuna vitu lazima tumalizane. Pole. Mtu alipea huyo mtoto simu alikosea. You cannot blame me for that. He just wanted to play a phone game. Oh, you soon have locked your gallery. Alafu mama. Hey, no. No. Mama Otis, why would you call me of all things a donkey? Roda, mtoto alisikia vitu zake. Nilisema unakaa runda, unakula runda. Sio kama mama unadanga. Mtu mkubwa akiongea unanyamaza. Hey! This is really messed up. Mama Otis, kwa mtu mzuri. Ni kwa mtu mzuri aje na fingi kama sielewa dada yako na jana ulikuwa unamwosha. Otis nyamaza. You have really spoiled this child. Toto, can you show us respect? Apologize. And so as respect. Respect. Yes, kijana, come on. You come on down. Sit down and eat. Respect. Oh my God. Oh my God. What? What is wrong with respect? Respect. Respect. Kisogeza YouTube ndani. Kuli. Satan. Nice to see my missy. They make me respect. Oh, Mama Otis. I remember you told him it is called respect. Roda, you should have a discussion with Philip on the way forward. I should have a what? Yes, a discussion because Roda is your sister-in-law. A discussion. Exactly. What is that? Huh? You mean? Ni balloon door kwa dustbin ya Uncle Philip. Oh my God, this is not good. That is not a balloon. It is confiscated. She has a sheet of Philip Neta Kuwena. Philip, how could you be so careless? Confiscated. This is not good at all. Philip, do something. Oh my God. Otis, tupa yung kitu, tupa. Just a minute, I got it. Inakuwa kubwa. Philip, kuja hapa. Toka, toka kubwa. Brother, toka kubwa. Otis, unafanya kubwa kuna ibisa. Unafanya kubwa ni uwa. Bapuwe pia toka. Hakuna kitu unafanyaga kubwa. Ile aibu umeniletea kuja hapa. University, sikuwezi university juu. Unisex. Hey. Hata mimi kijanangu ananisumbua, but nampatia HIV education. Na dadangu ni HIV positive. Amemeza dawa 50 years. Hako sawa hata uwezi kujua. Kwanza na hii COVID,
immunity inafaa kwa inapewa boost kabisa na dawa. Hey, unafaa nifunze mtu wako pia afunze. Watu wameze dawa sana. Haya mwambia Google Operation 000 program ya kumanage HIV. What is? Ile kitu nataka ufanye ni wachane na watu ya sikat kabisa usichane. Maragwe ibaki kwa shamba. What is? Simoki ibaki kwa nyumba ya Simoki. Hii mchezo ya protein sex. Mwache. Mwana kwenye Lupita aliwona Oscar. Hii ndio mipi na wapona. Na hapa imeandikwa mara moja. Acha nimpatie mara moja ameze pia. Hii kichwa kubwa yote. Sasa mara moja si itatibu mapua pekee. Huyo labda mara nane. Na bali kichwa chote ni ngumu. La, leta hata mara 10. Na ufla singi cho. Hey, ma. To all the creatives like artists, content creators and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artist, get to record your audio from as low as 4,000 shillings and that includes beat making, recording, mixing and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768421444 and we are located in Ongata Rongai, Nairobi. Karibu wote.